كفتاتو محاسن تي في خطبة زي جمعة. Akasema la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna. Mmeamua kuwaacha, mmeridhika kuwa sasa hawafai, msiwatoi katika majumba yao mkiwapa talaka. Sehemu wanakoishi, unaishi na mwanamke, ukimpa talaka akae hapo hapo mpaka ida yake ishe, na umuendelee kumlisha na kumvisha na kumpa huduma zote. Wewe ukakuta mtu mmoja shambani kwako, wewe unaweza kumwambia ni mtu wa nani? Kuna mtu anaweza kuja shambani kwako akadai huu mti wangu wote hapa ni wa kwangu shamba lako? Maana DNA ni siki madude gani hayo yatakuja? Kwanza mhudumie huyu ajifungue. Sasa wewe unashaka na mtoto, DNA ni zii na DNA ni zina watu, watu ambao wengine sio waaminifu. Kabla mtu ajenda hospitali kisha enda katoa rushwa, bwana akija useme mtoto si wangu. Wao wangapi wanafanya namna hii? Kinachotokea Waislamu tunaishi na chuki. Unamwacha mwanamke bado unampenda, mtu akimuona kamuoa aende akamoe, amwache hamwachi, kila kisema ndiye alimwacha huyu au msimwachi. Bana sasa vipi mwezi wa kwanza huu? Sheikh vipi, mbona unaendelea tu? Asubiri kidogo Sheikh, kuna jambo linashughuli. Sheikh mbona tena? Ah wewe subiri tu Sheikh, subiri. Sasa Sheikh, subiri. Unaanza kukunda tu, ni mtu mbaya sana huyu. Kwa nini? Mtu mbaya sana. Hana Uislamu huyu, hana Uislamu. Sasa kafanyaje? Hutuambii ni mtu mbaya sana. Ubaya wako wewe, umemwoa mwanamke unatakiwa umwache, wewe umeona anakufaa. Umeona anakufaa ndiye maana humwachi. Sema tuendelee tukae na ndoa yetu. Mambo mengine yanatokea ndani ya nyumba ambayo Muislamu anamfanyia mkewe. Mtu mmezaa naye watoto wanne, unapotea, mke analeta mashtaka msikitini. Shekhe huyu bwana yupo mjini hapa na namba ya simu kabadilisha, nisimuulize kitu. Ulimuudhi nini wewe? Ah mimi bana Sheikh, ukweli 1 2 3 fa. Mbona maudhi hayo? Sasa kafanyaje? Kapotea. Hawa watoto wake. Jamani, hii kweli itakuwa kuna sala inasalika hapo ameleta matunda? Watoto wanne au watano umezaa na mwenzio, mmefikia pahala umeona amekuudhi, maudhi yako adhabu yako ni kumkimbia, kumwacha adhirike na watoto mpaka afikie pahala awapeleke kwa mtawaguti. Enda kajiame, mimi nimezalisha, amezalisha watoto, amenikimbia, naomba mnisaidie. Watoto wake awe, yuko wapi? Ah, sijui yuko wapi, leo mwezi wa nne nadhirika. Alafu ya msikitini tuko hapa. Amna hiyo amna. Huo ni utapeli katika dini. Kwa sababu mtu anatakiwa ingie ndani ya sheria za Allah moja kwa moja. Kwani unaweza kaacha damu yako ikadhirika? Wanalala njaa, wanashinda njaa. Wewe uko kwenye demu tena, demu mwenyewe sio ndoa. Amna. Hakuna Uislamu waifu, ni kudanganyana, hakuna Uislamu waifu. Na hatuwezi kupeana matumaini kwenye ushenzi kama huo. Huo ni ushenzi, haukubaliki. Sasa la msingi ni kubadilika. Wewe ambaye umemwacha mkeo ukadhani kuwa atapotelea mbali, hapana. Wewe naye karibu. Umeshamwacha. Wewe mwane karibu, muhudumie, msaidie. Sisi tunawajua watu hapa, ndio maana tunasema hivi. Na tukiwaona tunakasirika sana, tukiwaona kwa nyumba hapa. Unatamani mwingine useme ni wewe. Ndio unakuja kutakia ofisini kwangu. Unatamani useme hivi. Lakini itifaki na ukatalia usiseme hivyo. Na alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا نظير له. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا وسنادنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله،
رسول الإنسانية وصاحب رسالة المحمدية والمبعوث رحمة للعالمين، جاء بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. كانت رسالته ثورة الكبرى على الشرك والمشركين، وأنوار تضيء طريقة المظلومين. أدبه ربه فأحسن تأديبه، وهذبه فأحسن تهذيبه، ونقى نفسه من الشوائب وخلصها من المعايب، فلم يرتكب الإثم ولم يعمل المنكر ولم يشغله عن الفضيلة شاغل، فكان بحق عظيم خلق. مدحه ربه فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. اختراه الله بين خلقه واصطفاه، فصار في طريق المنتهى يحمل الأمانة ويبلغ رسالة. صلى الله عليه وعلى آله الطاهرين الطيبين وأصحابه الذين بذلوا نفوسهم وأموالهم في إعلاء هذا الدين. أما بعد، إخواني، أوصيكم ثم أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. دوغزانغو بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى نكم تكرح ما ناماني kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote walimfuata kwa mwenendo mzuri. Ndugu zangu, nakuhusieni nami nikihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu mbele yake kuna siri nyingi mno, lakini siri zote hizo zilizo mbele yake, dawa yake ni kumcha Allah. Ana kadari nyingi ambazo Allah amemwekea, lakini kadari zote hizo hazimtishi mwanadamu kama yeye atakuwa ameshikamana na takwa. Lakini atakapokuwa mwasi Mwenyezi Mungu, mwenyewe anaishi na hofu, hajui kesho atatokewa na nini. Mwenyewe anaishi hana matumaini, kwa sababu anajua magomvi yaliyoko kati yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Anajua nafsi yake inamwambia kwa maisha haya ninayoishi natangaza ugomvi na aliyeniumba na shari yake siwezi. Lakini akiwa na takwa anakuwa na hofu wa raja, ana hofu lakini ana matumaini, akijiuliza mimi ninamwasi Mwenyezi Mungu kalipi, labda kwa bahati mbaya mimi ni mwanadamu ninamwasi Mwenyezi Mungu, lakini hili ninatekeleza, hili ninatekeleza, hili niliacha, hili niliacha. Anapata matumaini katika nafsi yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama kuna zawadi ya mja kwenda nayo mbele ya Allah hakuna zaidi ya ucha Mungu. Ndugu zangu, mazungumzo yetu ya leo au hutuba yetu ya leo itakuwa inazungumzia tatizo miongoni matatizo yanayopatikana katika jamii yetu kuhusiana na ndoa zetu na talaka. Somo hili ni somo ambalo linatakiwa lije kwenye darsa, lakini kwa makusudi mazima, bila kuwa bahati mbaya, kwa makusudi mazima
wakati mwingine tunalazimika masala haya tuliyete kwenye mimbari. Sababu yake ni moja tu, wengi wetu hatupendi kuhudhuria kwenye darasa, kana kwamba tumetosheka, tunayafanya yote ni sahihi, kana kwamba tumetosheka, hatuna haja ya kujua mengi katika dini yetu, kusali kunatutosha. Hili linatusukuma tuzungumze ayatul ahkami kwenye mimbar kwa sababu ya kusaidiana. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni zile shakawa, malalamiko, manunguniko, matatizo yanayotukuta misikitini kwa ajili ya nafsi zetu, ambayo tunakuja kulalamikiwa. Wakati mwingine unasikia tatizo mpaka unashangaa, unasemaje, anaifanya hivyo Muislam? Ndiyo shekhe Muislam, mume wangu ananifanyia hivyo, subhanallah. Sasa haya utayazungumza wapi? Na kwenye darasa watu hawahudhuri. Walillahi alhamdu, wako watu ambao wanasoma kupitia vyombo mbalimbali, lakini kuna wengine hana habari ya darasa, kana kwamba yeye imetosha anavyoishi, anajiona yuko sawa sawa, na kwa nini akose pepo? Tunaamua kuleta hukumu kama hizi kwenye mimbar ili kusaidiana na kujaribu kupunguza yale ambayo tunadhani yanaendelea katika majumba yetu ambayo mwisho wake utakuwa ni mbaya. Ndugu zangu, na kuhusiana mimi na yeye nafsi yangu, ukawa una jambo ambalo unajua unamkosea Allah, wallahi thumma wallahi, usidhani uko salama. Usidhani uko salama, wala usijidanganye. Allah anakupa istidraj, anakupa muda tu, ili siku atakapokukamata kukamate ukose pa kutokea. Kwa hiyo usidhani uko salama, maana wakati mwingine mtu anaghafilika kwa sababu anakula, anakunywa, ana nyumba yake, ana kazi zake, mashallah, ana shughuli zake zinakwenda, anajiona mimi sina magomvi na Allah. Maana ingelikuwa na magomvi na Allah, hangenipa hichi, hangenipa hichi, hangenipa hichi, lakini mimi sina matatizo na Allah. Lakini nasema inna Allah yu'ti min ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti min ad-din illa man yuhibbu. Mwenyezi Mungu Subhana anampa dunia anayempenda na asiyempenda, wote anampa dunia. Kafir mulhid anakula vizuri, analala vizuri, anaishi vizuri. Wal mu'minu taqi qad yusibuhu mashakil dunyawiyya. Na muumini anayemcha Mwenyezi Mungu anaweza kupata matatizo ya dunia, asidhani kuwa Allah anamchukia. Allah anampenda. Shahadu nasi ibtilaa al-anbiya fal amthal wal amthal. Watu wenye mitihani mikubwa ni mitume, kisha wanaofanana na mitume katika tabia zao. Kwa hiyo mtu anaweza kujidanganya kuwa mimi na maisha mazuri, sina ugomvi na Mungu, lakini wallahi ukawa na ugomvi na Mungu na nafsi yako ni shahidi. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na Qur'ani tukufu, ya ayyuhan nabi idha talaqtumun nisa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'iddah wattaqullaha rabbakum. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuzungumza na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamuita kwanza Nabii Muhammad, lakini khitabu khaswa lirrasul wa li ummatihi. Lakini Allah anataka kuzungumza na mtume wake, na anazungumza na umma mzima. Ndio maana kaza idha talaqtumun nisaa, mtakapoamua kuwa sasa mmewaacha wanawake, fatalliquhunna li'iddatihinna, muwaache katika ada zao. Katika talaka, ndugu zangu, kuna talaka bid'iyun wa talaqu sunniyun. Kuna talaka ambazo ukimwacha mwanamke unakuwa umefanya talaka ya bid'a, na kuna talaka ukimwacha mwanamke unakuwa umemwacha talaka ya sunna. Fatalliquhunna li'iddatihinna, waacheni katika ada zake. Sheria haitaki kumpa mwanamke talaka akiwa yuko mwezini, usimpe talaka. Mvumilie mpaka amalize tohara yake, awe safi, mpe talaka. Kama umeamua kumpa talaka, wakati unamvumilia, Allah anaweza kaleta jambo yakaisha. Fatalliquhunna li'iddatihinna, muache katika ada zake. Sio mwanamke umemwingilia usiku, asubuhi unamka unampa talaka. Kama ulivyostarehe naye usiku, asubuhi akaamka na ujauzito, huyu ni dada yako katika iman. Ar-rijalu shaqaiqun nisa, wanamume ni dada za wanawake. Huyu ni dada yako, umemwingilia jana usiku, unaamka asubuhi unampa talaka, ana ujauzito. Anakaa edamu muda ngapi? Anakaa miezi 9. Kwa nini unafanya hivyo?
muache aingie katika hedhi zake kisha aje kutoka. Unataka kumwacha, muache. Allah akasema wattaqu rabbakum, na muogope Mola wenu. Kisha akasema la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna. Mmeamua kuwaacha, mmeridhika kuwa sasa hawafai, msiwatoi katika majumba yao mkiwapa talaka. Sehemu wanakoishi, unaishi na mwanamke, ukimpa talaka akae hapo hapo mpaka ida yake ishe, na umuendelee kumlisha na kumvisha na kumpa huduma zote. La tukhrijuhunna, msiwatoe. Kisha Allah akasema wala yakhrujuna, wala nyinyi kina mama msitoke mkipewa talaka. Huna haja ya jazba kuwa mwanamke unampa talaka, leta gari, leta toroli, pakia vitu vyako kwenu. Aliyekupa ruhusa hiyo nani? Aliyekupa ruhusa ya kumwacha mwanamke na kumchukulia gari akaondoka aende kwao nani? Tupa vitu njenda kwenu, kwenu hauna ruhusa hiyo. Kisha Allah asema illa an yaatina bifahishatin mubayina, kama watafanya makosa ya waziwazi. Sasa mwanamke kishaachwa lakini bado ana viashirio vya zina kukuumiza roho, umempa talaka na huko anatengeneza mazingira kuwa ana mtu atamfariji. Nimekushaachwa mimi usina waso, sasa niko huru, tutaonana tu, usijali, sikaniacha huyu anaona mimi sima. Hayo Mungu anasema ukishaona hayo sasa nakwenda ukakua. Illa yatina bifahishatin mubayina, kama watakuja na uchafu wa waziwazi, mtu anamtukana mama yako utafanyaje? Umemwambia kae hapo atulia subiri ada yake ishe, lakini mama yako anamtukana, kaka yako anamtukana, dada zako anatukana, wadogo zako anatukana, huyu utampeleka nyumbani kwao? Utampeleka? Sheria itakwambia umtoe kwa sababu anafahishan, ana mambo machafu anayoyafanya. Dada yangu katika Uislamu, ukishapewa talaka huna haja ya kuwa na jazba. Na sisi wazazi wa Kiislamu tusiwe na jazba katika hilo. Umetokiwa ugomvi kati ya mkweo na mwanao, anainua simu mtoto wa kike. Baba unajua nimeshaachwa. Amekusha kuacha mshenzi ndio. Hebu nani? Hebu usikie ameachwa. Kachukue gari peleka, leta vitu vyake haraka sana. Pumbavu mkubwa. Leta vitu vyake vyote. Leta huko. Aliyekupa ruhusa yule mzee nani? Aliyekupa ruhusa ya wewe binti yako kupewa talaka kisha unaagiza gari kasombe vitu. Nani kakupa ruhusa hiyo? Unaishi Uislamu aina gani? Au wewe binti sasa unaanza kuhangaika kile unamwona, unajua nimeachwa. Hey, sasa waliotaka kunioa na waje, nimeachwa sasa. Niko hayo yote ya nini? Talaka ni sehemu ya dini yetu. Talaka ni sehemu ya ibada. Ndoa wakati mwingine inakuwa ni mbaya kiasi mmoja wanandoa atakufa. Kiasi mmoja wanandoa atadhurika au anaweza kumdhuru mwenzie. Hapo talaka ni qati nizaa. Qati nizaa inakuja kuondoa ugomvi. Kwa sasa hapa tukofika, tutauana. Nenda nyumbani. Nakupa talaka yako, tulia hapa, eda ikimalizika nenda nyumbani kwenu. Allah anasema nini? Watilka hududullah. Haya aliyezungumzwa hapa ya wewe mwanamume kuwa umemwacha mkeo kisha ukapandwa na jazba unampeleka kwao, na talaku hiyo sio talaqul bainu, sio talaka ya moja kwa moja, ni talaka ya tatu ndio umempa. Kama ni ya tatu anaruhusiwa kwenda kukaa nyumbani kwao. Sheria inakubali, lakini umempa mwanamke talaka moja, unamfukuza aende kwao. Allah anasema watilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Fala ta'taduha, msisubutu. Man yata'adda hududallah faqad dhalaba nafsahu, atakayekwenda kinyume na haya maelezo atakuwa amedhulumu nafsi yake. Ndugu zangu, maelezo haya wanazuoni wameeleza maelezo mengi sana, miongoni mwao ni haya. Mwanamume, wewe ndiye uliyeshika ndoa. Wewe umeshika kisu kwenye mpini. Unahitaji sana kuwa na subira. Kabla ya kutoa maamuzi ya aina yoyote, unahitaji sana kuwa na subira. Na unahitaji sana kuwa na uvumilivu. Na unahitaji sana kabla haujasema ufikiri unataka kusema nini. Maneno haya ameeleza Sheikh Muhammad Ali Swabun katika tafsiri yake Riwaya al-Bayan fi tafsiri ayat al-Ahkam. Anasema ikibidi umekasirika sana, ebu ondoka nyumbani. Nenda ta msikitini, nenda kwa bustani, pita pita huko. Kabla hujasema lolote. Maana unaweza ukalitamka jambo ambalo ni talaka, na talaka ukweli wake ni talaka, na uongo wake ni talaka, na utani wake ni talaka. Kisha ukaja ukapata majuto, ukaja ukasikitika,
ukaja ukasononeka, nimemwacha mwanamke huyu na kumbe hii ni talaka ya tatu, mimi ninafanyaje? Ninafanyaje na hii talaka ya tatu? Anatakiwa aende kwao aolewe na mtu mwingine akishamaliza eda, kisha wewe upate kumuoa. Unafanyaje na wewe bado unampenda? Kwa nini tuwe na hasira? Kwa nini tuwe na jazba? Hacho kilichofanyika katika miji yetu hapo, unakuwa taisul musta'ar. Unakwenda kutafuta taisul musta'ar. Taisul musta'ar ni beberu wa kuazimwa. Nyewe mnamjua beberu wa kuazimwa? Yaani umekusha mwanamke, umesha kumwacha mwanamke talaka tatu. Kwa sababu ya hasira zako na jazba. Na ulikuwa bado unampenda. Mmezaa naye watoto, unafanyaje? Unakwenda kwa shekhe anakuambia bwana hii ni talaka ya tatu, basi mwanamke ende kwao. Kisha ataolewa, kama ataachwa ataoa. Shekhe, hakuna njia nyingine? Hakuna. Shekhe, Uislamu haukutazama vizuri hapo shekhe. Hebu tazama vizuri. Shekhe, hakuna namna. Anambia hakuna, talaka ya tatu ni talaku bain, huyo anakwenda ukaa kwao. Kwa hiyo nafanyaje shekhe? Mwacha kae kwao mpaka aolewe. Akishaolewa kama ataachwa utamuoa tena. Sasa tesu ni mustaaru ya nakuja beberu wa kuazimu. Sasa mimi nitafanyaje? Ngoa ni mfate mahuba. Eba na ule mwanamke nilikuwa nampenda sana. Na kwa bahati mbaya hii talaka ni ya tatu. Sasa bana nilikuwa nakuomba. Ebu mchumbia ule mwanamke. Ukisha mchumbia muowe. Lakini tafadhali sana shekhe. Usimuache. Usimuingilie. Muowe tu kaikae naye. Alafu uzue jambo tu. Alafu mpe talaka umwache. Uzue jambo umpe talaka umwache ili mimi nimuowe tena. Mtu anaweza kachukua hata milioni moja akakupa hii hapa. Wewe na yeye wote mnapata dhambi ya hatari sana. Bana umekishaacha, umeachwa na Sheikh Amani, ameniacha na samaha Allah Mungu apishimbani. Sasa bana mimi nilikuwa nataka nikuoe sawa. Eti umuoe mwanamke kisha ukaa naye miezi miwili mitatu umuache ili bwana rudi amuoe tena. Maana alimwacha alikuwa anampenda. Jazba za nini kumwacha mtu unempenda? Kwa hiyo wewe unakuwa ni beberu wa kuazimwa. Kinachotokea Waislamu tunaishi na chuki. Unamwacha mwanamke bado unampenda, mtu akimuona kamuoa aende akamoya muache hamuachi. Kila kisema ndiye alimwacha huyu au mimi simwache. Bana sasa vipi mwezi wa kwanza huu? Shekhe vipi, mbona unaendelea tu? Subiri kidogo shekhe, kuna jambo linashughuli. Shekhe mbona tena? Wewe subiri tu shekhe, subiri. Sasa shekhe, subiri. Unaanza kumkuta tu ni mtu mbaya sana huyu. Kwa nini? Mtu mbaya sana. Hana Uislamu huyu, hana Uislamu. Sasa kafanyaje? Hutuambi ni mtu mbaya sana. Ubaya wako wewe umemwoa mwanamke unatakiwa umwache. Wewe umeona anakufaa. Umeona anakufaa ndiye maana humwachi. Sema tuendelee tukae na ndoa yetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da thalika amra. Hali itajwa hapa, msewe watoe wanawake katika majumba yao wala wasitoke. Nyinyi hamjui mnaambiwa maneno. Mwenyezi Mungu anaweza akazua jambo lolote hapo. Hizo hasira za kumuacha zinaweza zikaja zikaisha, kumrejea itakuwa rahisi maana yumo ndani kwako. Badala ya kuanzisha watu gwaride, unakaa wiki moja, wiki ya pili unaanza shekhe, unajua pale nyumbani watoto wanalia sana. Wanamkumbuka mama yao, yani naangaika shekhe. Sasa nilikuwa nimekufuata shekhe, nikuagize uende kule kwa bebeli. Hizo shetani ukanipitia shekhe. Hili gwaride la nini? Hili gwaride linakuja kwa sababu umevunja sheria za Allah. Huna haja ya kumtoa. Wewe mwambie kaa hapa, utakula, utalala mpaka eda yako imalizike. Hiyo ndio sheria ya Mungu. Ili kusaidie. Mwenyezi Mungu hataki watu waachane ila kwa dharura ambayo haiziwiliki. Sasa ukimwambia mwenzio uliyemwacha kaa hapa eda, zile hasira zinaweza kuzikabadilika kama mapenzi. Inawezekana jambo umemwachia ni jambo ambalo huna uhakika, umesikia tu. Inawezekana jambo ulilomwachia ni la uongo, sio la kweli. Inawezekana umekuja na hasira zako ukaona kitu kaamua kufanya tu kwa ajili ya shetani. Sasa anapokuwa yumo ndani mwako unapata utulivu wa kumrejea mkeo. Hiyo sehemu ya kwanza, na muda wetu si mwingi. Sehemu ya pili anasema askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhuna litayiku alayhina. Anasema Mwenyezi Mungu hata mkiwaacha ishina na wanawake katika nyumba mnazishi nyinyi. Watu wengine utakuleta ujanja katika sheria. Shekhe mimi sikumtoa, lakini mimi naishi zangu uhuru. Nimemwacha kule akae mpaka idake. Akaa naye. Sheria inakutaka ukae naye ili ionekane kweli maamuzi umeyatoa rohoni mwako ya kumwacha mkeo
au ni jazba tu? Maana ukakaa eneo miezi mitatu mpaka ikafikia pahala kule miezi mitatu imekwisha, hukuwa na haja ya kumrejea. Kweli wewe ulikuwa na maamuzi ya kumwacha? Umejipanga? Umejipanga? Tayari nasema kaeni nao na msiwatie dhiki, msiwabane. Jambo la mwisho katika hotuba yangu, Allah anasema wa in kuna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahun. Hapa ndugu zangu watukufu wa Islam, na kuhusiana na nafsi yangu, hapa kuna mgogoro mkubwa. Mwanamke anaachwa maskini ya Mungu kwa sababu ya tabia zake, vizuri ameachwa basi, lakini sasa mjamzito, mama yake kijana anasema mimi sikubali ujauzito, wewe ujauzito sio mtoto wangu ujauzito. Umepima mama? Binti kenda kupimwa na ujauzito, ameachwa akiwa na ujauzito. Na Allah anasema wa in kuna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna, wakiwa ni wajawazito wahudumieni mpaka wajifungue. Sasa swala la kuhudumu tena linakuwa haliwezekani, maana umeshampeleka kwao, na kila anayekuja hutaki kusikia habari zake, na kila anayekuja na kukuta kama wewe ni mbogo, unapata dhambi, utakwenda kuingia motoni na wewe unasali, sala zako hazitakupa tija. Wewe muhudumie, unapokwenda katika sheria, simama katika sheria. Ukisimama katika sheria, Allah atakunusuru. Lakini unapoingia katika sheria, Mungu mmoja ndani mwingine nje, na huko unafanya dhulma, Allah atakuwekea kiporo cha na wewe cha kukutesa. Atakuja kukutesa tu kwa sababu wewe unavunja sheria zake. Kwa hiyo Allah anasema in kuna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna, wakiwa ni wajawazisho wapeni matumizi, wahudumieni mpaka wajifungue. Sio amri ya mwanadamu, hiyo ni amri ya Allah. Kuwa umemwacha mwenzio, dada yako katika imani, amekwenda kwao sawa, umeshafanya dhambi ya kwenda kwao, lakini ana ujauzito, unasema mimi ujauzito si ujui, mpaka akijifungua tupime DNA, mpaka akijifungua tupime DNA. Wewe ukakuta mti umeota shambani kwako, wewe unaweza kumwambia ni mti wa nani? Kuna mtu anaweza kuja shambani kwako akadai huu mti wangu umeota hapa ni wa kwangu, shamba lako? Maana DNA ni sijui madude gani hayo yatakuja. Kwanza muhudumie huyu ajifungue. Sasa wewe unashaka na mtoto, DNA ni zii, na DNA ni zina watu, watu ambao wengine sio waaminifu. Kabla mtu ajenda hospitali kisha enda katoa rushwa, bwana akija useme mtoto si wangu. Wao wangapi wanafanya namna hii? Tunachokizungumza hapa ndugu zangu, unapomwacha mwanamke, kwanza lazima ujue mambo mawili. La kwanza ujue kuwa kabla ida yake haijaisha bado ni mkeo. La pili, huyu ndada yako katika imani, ni Muislamu mwenzako. Uyajue hayo mawili yakae ndani ya akili yako. Ndio maana tunasema al-imsaku bima'rufin au tasrihin bihsan. Shikamaneni kwa wema au achaneni kwa hisani. Kuachana kwa hisani ni pale mkutana barabarani, sasa siku nzuri, ujambo, sijambo, unatoka wapi hospitali? Ah, unaumwa? Ndiye naumwa, pole sana, chukua 10,000 utanunua dawa. Aliyenena atamuuliza huko kupa hela, alikuwaga mume wangu huyu. Sio mambo ya kipumbavu, ukipanda gari mimi nitashuka, ukishuka mimi nitapanda. Ujinga na upumbavu. Na hivyo vinakuja vinaingia kwenye akili za Waislamu, wanadhani ni vitu vya kuigiza, na ni vitu hatari sana. Tena Allah anasema kuna ulati hamdi fa anfiqu alayna hatta yadhana hamlahuna. Wahudumieni mpaka jifungue. Maana yake ndugu yangu, mwanamke mwenye ujauzito akijifungua eda yake imekwisha. Kwa hiyo anakupa mtoto ambaye tayari si mkeo, yeye si mke wako. Allah anasema iradhanakum faatuhunna ujurahunna wa'tamiru bainakum bil ma'ruf. Wakikunyonyesha watoto zenu, wakiwanyonyesha watoto zenu, wapeni ujira. Tena Allah anasema wa'tamiru bil ma'ruf bi ma'rufin. Mjazungumze hayo kwa uzuri bila ugomvi. Kwa bwana nijifungua mtoto, eda yangu imekwisha, nimetoka eda. Mwanao huyu hapa, kila mwisho wa mwezi tunalipa shilingi ngapi nimlee mwanao? Anasema yazungumze kwa uzuri bila ugomvi, bila jazba, wala usitaki kufoka, maana si mkeo tena. Mzungumza vizuri tu, bana mimi nitakupa laki, ah laki ndogo, maisha magumu sana bana, sio unaona hali yangu bana, chukua la, ah nataka laki mbili. Mnakwenda hivyo mkashindana. Sheria inasema mchukue mtoto wako mpe mtu mwingine amnyonyeshe. Wa in tahsartum faturzi lahu ukhra. Mkishindana atanyonyeshwa na mtu mwingine. Wala si ajabu katika Uislamu. Uislamu haiji kadhia ila Uislamu ina muaalaja, inajua namna kutibu.
Mwanamke anasema mimi nataka 400 kama kwa mwezi, kama huwezi basi nipe mtoto nitafuta kunyonyesha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amenyoa kwa mama yake, hakunyonya kwa mama yake. He, utafuta mtu mwingine. Ah, Uislamu unataka nini? Uislamu unataka watu waishi bila matatizo, waishi bila magomvi, watu waishi hawana tuki. Mwanamke anataka 400, wewe una 200 imeshindikana. Jamani wazee mbebele, mimi siwezi. Kama basi ana lake moyoni, chukua mwanao utafuta kunyonyesha mpe. Jamani haya maelezo ya Allah. Kuna maelezo mazuri zaidi haya. Tunataka tuishi wapi? Ili tusaidie nini? Mtume sallam anasema dinaru anfaqtahu fi sabilillah. Wa dinaru anfaqtahu fi raqaba. Wa dinaru anfaqtahu fi miskin. Wa dinaru anfaqtahu ala ahlika. A'zamaha ajra alladhi anfaqtahu ala ahlika. Pesa ambayo umeitoa fi sabilillah, kujenga misikiti, kujenga mashule, kujenga kuchimba visima, kuwasaidia wajane. Pesa ambayo umetoa kwa ajili ya kumsaidia maskini, pesa umetoa kugomboa mtumwa, pesa unaitoa kuwapa watu wako, yenye thawabu zaidi mtume anasema ni ile ambayo unawapa watu wako. Ile ambayo unahudumia watu wako ina thawabu zaidi kuliko pesa unojenga msikiti, kuliko pesa unayochimba kisima, kuliko kuwasaidia wajane. Kwa nini? Kwa sababu amri ya msikiti sio yako peke yako. Tuseme tujenge msikiti, lakini ukosa kujenga hiyo wengine watajenga. Amri ya kusaidia wajane sio wewe mwenyewe. Waislamu wote wamepewa amri hiyo. Amri ya kusaidia maskini sio wewe mwenyewe. Waislamu wote wamepewa amri hiyo. Lakini amri ya kuwahudumia watu wako ni amri yako wewe. Huwezi kumwachia mtu mwingine kuwahudumia watu wako. Lazima uwahudumie watu wako. Ndiye maana mwenye kuwahudumia watu wake, kile anachokipeleka kwenye watu wake ana thawabu nyingi. Ndugu zangu, tuwe na subira. Sasa hivi hali yetu ya maisha ni ngumu, na laha zimeingia katika maisha yetu, na starehe zimeingia katika maisha yetu, na maisha yetu yameingia matatizo, ni magumu. Na mwanamke akisema nipe talaka yangu, hana maana umpe talaka. Hebu tazama nimemkosea nini huyu. Upate nafasi uzungumze nayo, sio kukimbilia kwenye talaka. Talaka ni suluhisho la mwisho kabisa kabisa. Na unapotaka kuitoa, haya yote uyalete. Uyalete uyake kwenye meza hapa, uyaone jinsi atakavyokuwa. Ili nini? Uweze kuishi Muislamu. Wala asrina linsana la fi khusr, lalladhina amanu wa amilu salihati, watawasaw bilhaqi watawasaw bisabri. Barakallahu li wa lakum bilqur'an azim, wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikri hakim. Ya'murukumullahu ma amarakum Allahu min ta'ati fati'uhu, wa nahakum ma nahakum ma'siyati fala ta'suh. وارجو لي ولكم عند الله مثوى واسأله واستغفره عني وعنكم جميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد. أحمده حمدا يليق به، أشكره على مزيد من فضله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد أنه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، عباد الله، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. تقصانكو ماليزيا مزمومزو يانكو كوكوسيما وإسلام ومبيما كيبيما تشاوونغوانا na tabia nzuri kupitia kwa mwanamke. Kwanza umewainua wanawake na ukawapa nafasi. Umewainua wanawake ukawapa heshima. Umewainua wanawake ukawafanya wao ndiye wanaotuzaa sisi wanamume. Mtume sallam anasema la yarhamuhunna illa rahim. Hakuna mtu ukimwona anayewahurumia wanawake, jua huyo ni mtu mwenye huruma. Ukimwona mtu anawahurumia wanawake, jua huyo ni mtu mwenye huruma. Na ukimwona mtu anawaudhi wanawake na kuwakera wanawake na kuwadharau wanawake na kuwafanya wanawake si chochote, bali wao wanatakiwa ndio wauzaji wa magazeti, wakae kwenye ndege uchi, wafanye upumbavu, jua huyo ni mtu mbaya, ni mshenzi kuliko washenzi wote. Sasa mambo mengine yanatokea ndani ya nyumba ambayo Muislamu anamfanyia mkewe. Mtu mmezaa naye watoto wanne, unapotea, mke analeta mashtaka msikitini, shekhe huyu bwana yupo mjini hapa na namba ya simu kabadilisha, nisimuulize kitu.
Ulimuudhi nini wewe? Ah, mimi bana shekhe, ukweli moja mbili tatu nifanya. Mbona maudhi hayo? Sasa kafanyaje? Kapotea. Hawa watoto, watoto wake. Jamani, hii kweli itakuwa kuna sala inasalika hapo mbele tete matunda? Watoto wanne au watano umezaa na mwenzio, mmefikia pahala umeona amekuudhi, maudhi yako, adhabu yako ni kumkimbia, kumwacha adhirike na watoto mpaka afikie pahala awapeleke kwa matawaguti. Aende kajiga, mimi nimezaliwa, amenzalisha watoto, amenikimbia, naomba mnisaidie. Watoto wake awe, yuko wapi? Ah, sijui yuko wapi. Leo mwezi wa nne naadhirika. Alafu ya msikitini tuko hapa. Amna hiyo amna. Huo ni utapeli katika dini. Kwa sababu mtu anatakiwa ingie ndani ya sheria za Allah moja kwa moja. Kwani unaweza kaacha damu yako ikadhirika? Wanalala na njaa, wanashinda na njaa. Wako kwenye demu, tena demu mwenyewe sio ndoa. Amna. Hakuna Uislamu waifu, ni kudanganyana, hakuna Uislamu waifu. Na hatuwezi kupeana matumaini kwenye ushenzi kama huo. Huo ni ushenzi, haukubaliki. Tasa la msingi ni kubadilika. We ambayo umemwacha mkeo, ukadhani kuwa atapotelea mbali. Hapana, wewe naye karibu. Sumesha muacha. Wewe mwene karibu, muhudumie, msaidie. Sisi tunawajua watu hapa, ndio maana tunasema hivi. Na tukiwaona tunakasirika sana, tukiwaona tuko kwenye mbari hapa. Unatamani useme ni wewe ndio kutoka kitakio ofisini kwangu. Unatamani useme hivyo. Lakini itifaki na ukatalia usiseme hivyo. Haifai kumwaibisha mtu. Lakini watu tubadilike. Hakuna Uislamu wa hivyo. Muone huruma huyu mama. Mwanamke mmoja alikuja kumshtakia Mtume, Baba Sufiani. Na Baba Sufiani rajulu shahih. La yuthini ma yakfini wabni. Ya Rasulullah, mme wangu Baba Sufiani huyu ni bakhiri sana. Hanipi kinachonitosha mimi na watoto. Ebu tazama huruma wa Rasulullah. Anaambia khudhi ma takfiki wala tasrifi. Ana hela ndio, anazo ndio. Chukua kinachokutosha ule na watoto, usifanye israfu. Hamfunzi hivi, anaambia chukua kama hela zimo ndani ili mradi ununue matumizi ya nyumbani. Kuna huruma zaidi ya huu? Huyu mama anakwenda kulalamika na mume, lakini hahudumi nyumba yake na uwezo upo. Mtume anasema chukua kinachokutosha, usifanye uharibifu. Sasa ndio tufikie hapo. Haiwezekani ndugu zangu, lazima turudi ndani ya dini yetu, tuishi kama Waislamu ili Allah tunusuru. Wasallu ala nabiyikum alkarim. Faqad amarakum Allahu ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون وعلى جميع أصحاب رسول الله من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. يا ميسر كل عسير فإنما تيسير عليك يسير، يسر الأمور كلها يا رب العالمين. اللهم لا يحتاج إلى بيان وتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها بصير. فاقض حوائجنا حج المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم كن لهم ناصر معين. اللهم أعينهم يا رب العالمين. اللهم أعينهم يا رب العالمين. اللهم أعينهم يا رب العالمين. وصلى سيدنا محمد والآل محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزينة رشيك ومداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة ما يصفون. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.